ile big boys club mwake hiyo eh agano ya mwiki kigena a big boys club ni ke gure ka go be ke ni ke jikare small boys ni awe liko la kwa au thamaki wa igoro ni eh na pia hata watoto yangu wanaitwa Brian huyu mnamuona ni mrefu kama mimi salimia watu na mwingine anaitwa Dennis hapa ako tu Dennis ndio huyo hayo ni familia yangu na sisi zote ni je eh na yule ako pale mwingine na sisi zote ni jeshi ya mama anaitwa Walegero sawa sawa hii ni komanda yetu ni Walegero na yeye ndiye alikuwa mwanasiasa number 1 sisi zote tunafuata katika hiyo njia Mungu abariki na Mungu alinde na watu wa Kiganjo nataka kuambia tutarudi tena wakati hatuna huzuni tutarudi tena kwa mambo zingine kama ni mtu kwa tuchoke kutana na kihado nguo toka tulia hapa nguo eti nguo ni una kaya baka kwa kama pijama liko faulina tukashoka hale hapa njoro kikaje tuuloka hapa huko soka tuke huko asanteni sana na Mungu abariki sana. Wape makofi tena ya waziri tafadhali, wape makofi. Wow, thank you. Thank you waziri. Ni wewe mwega mno.